na ndio alikuwa daraja, daraja ya kuunganisha hii jamii mbili. Alafu kweli lazima msinione vibaya nikizungumza mbele ya kingi wetu hapa. Tushanongonezana na nikamwomba ruhusa, akasema wewe nitangulie, ukitoka nitazungumza ndio tupeane kwa gasa, sababu gasa ya leo ni gasa ya zubaki. Sisi tumeomba, tukafunguliwa mlango, tukaingia hapa, tuseme yale machache ambaye tumeyasema. Lakini kingi wetu tumezungumza naye, akasema ruhusa yangu nimekupa, nitangulie mwanangu. Ukishazungumza, mimi nitaibariki, alafu gasa irudi kwa wenyewe. Itabidi nijijulishe mimi nani. Kwanza kuna watu wengi wamekuja nyuma bila kufanya introduction. Wacha nifanye mkutano moja so that nijue kila mtu amejijulisha. Nyuma huko inua mkono useme wewe nani. Wale ambaye wameingia saizi, naona Suleiman, naona Elias, Omar, Maliwalo, Robesiad, Abukar, Abdiguyo, Shara, Shara, Mahmud Kambicha, naona Walo, naona Abdullahi, Abdullahi ametoka. Okay. So, kwanza tujuane, nani huyo aliwario? Huyo ambaye ameamuka tu na ndoto, anataka ugavana na hatumjui. Nani yeye? Huyo aliwario, wajua Tana River, kumekuja wanasiasa wengi tangu huru. Lakini kuna wazee watatu ama wanne wameweka historia. Moja ni Omar Soba. Omar Soba amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu. Manake wazee wako hapa. Wa pili ni Mohamed Afi Galgalo. Amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu. Manake yeye anahama Garsen, amekuja Galole, akakwama Bura. Watatu ni mwalimu wangu, mimi amechukua choka kabisa akanifundisha, anaitwa Tola Kopa. Amechaguliwa mara ngapi? Mara tatu. Wanne ni Ali Wario. Wanne nani? Ni Ali Wario. Mimi nimechaguliwa pia mara tatu katika ngazi ya juu ya siasa. Ni tangu Kenya ipate uhuru, sisi watu wanne ndio tumechaguliwa mara tatu. Kwa hivyo ni mkongwe, ni mzee. Godana amenipata bungeni, Mgatana amenipata bungeni, Nuhu amenipata bungeni, nasema Gorfo amenipata bungeni, Ibrahim Sane amenipata bungeni, nasema karibu, wakirudi na wangojea. Tangu Mungu aumbe dunia na alete mtume Adam, Morma kwanza kukua waziri ilikuwa ni mimi. I was the first Orma minister. Kwa kwanza kabisa, juzi usendado mahali alinipigia kelele, nikamwambia nilikuwa kwa hiyo ofisi miaka 15 iliyopita, ukizungumza na mimi zungumza na adabu. Ama ndoto. Hapana, sisi tulikutangulia. Have some respect for your seniors. Kwa na heshima kidogo tu kwa wale ambaye wamekutangulia. African Union, nilikuwa chairman ya Specialist Task Force. Kulikuwa na African Union wakati fulani, nilitoka kwa siasa, na Rais Uhuru Muigai Kenyatta amenichagua. Katika African Task Force, kulikuwa na Specialist Committee ambaye mimi nilikuwa chair muda ya miaka tatu. Tumemaliza report yetu, alafu nikarudi nyumbani kuja kusimama kiti. Pia ni Mworma kwanza kukua chairman, ama Mtana River wa kwanza kukua chairman ya committee katika bunge ya taifa. Manake wengi hawajafikia hiyo. Kwa hivyo tunapozungumzia juu ya experience, manake kuna kitu inaitwa experience. Huwezi toa muka ukue governor na huna ujuzi ya kutawala. Tunapozungumzia juu ya experience, nafikiri huko experience ya kutosha, tunaweza leta
maendeleo na mageuzi katika kaunti yetu ya Tana River. We have also a historic team. Nasema historic team kwa sababu Dr. Medina ni mama wa kwanza katika kaunti ya Tana River kukuwa na shahada ya PhD. Natumai nyinyi wa Pokomo mmesoma tangu zamani, but sijawahi sikia mama daktari. Kuna moja juzi juzi South Africa naona pia amegraduate, lakini mama daktari wa kwanza somo ya PhD, I don't know if I'm wrong, Medina, you are the first. Hii ni timu ya historia. Na kati ya wa governors 13 katika kaugatuzi ya Tana River, alotambua mama, alotambua mama, akampa position si mwingine bali ni Ali Wario. Kwa nini? Nimejifunza mengi kwa hawa kina dada wawili. Mmoja ameniambia juzi, mheshimiwa, mtoto anapolia, mimi ninajua analia kwa sababu ya njaa, kwa sababu pampa zimembana, kwa sababu anasikia mtoto hali tu. Anapolia tu anasema mimi ninajua, wewe hujui, na kweli mimi sijui. Sasa unaona tofauti. Sisi wanaume mkono wetu hii ni nzito sana kubeba mtoto. Yao ni soft. Mungu ana sababu ya kuumba hivyo. Sasa sisi tunamuumi serikali bila mama. Lakini nyumbani huwezi kaa bila mama, eh? Yawezekana jamani. Situe ukweli tu kwanza from the beginning. Kwamba haya Mungu ana sababu kutuumba pamoja. Na katika utawala tuwe pamoja. Kuna yale huyu anaweza zungumza na akina mama. Kuna mambo mama hawezi nieleza mimi. Kwa hivyo serikali yangu iko complete. Hapa unapotuona tuko 50-50. Tuko 50-50. Naibu ni mama. Women rep ni mama. Na hawa wazee wawili hapa. Unapopiga kelele sana anasema hapana, twende polepole hapa, haitaki vita. So in terms of gender sensitivity, sheria ya Kenya tumetekeleza hapa kwa hii meza. Sisi tumetekeleza. Na serikali yangu majaliwa. Waziri watakuwa 9, 3 watakuwa kina mama na 6 watakuwa wanaume. Sababu lazima tuwape wanawake mahali yao. Ile unafiki unapenda mwanamke ukirudi nyumbani. Mchana una habari nazo, hapana. Tutawapa fungu, tutaweka katika uongozi, watakuwa na wanaume wanapotawala, na wao wana role, wana play katika utawala ya gatuzi ya Tana. I want to talk to Zubakis today. I will talk to Pokomos later. But today I'm talking to Zubaki. Leo, ninakuambia njoo tubuni serikali pamoja. Serikali ambayo watu wamejijengea, utakuja kugonga dirisha. Nichukulieni kijana yangu. Nichukulieni. Ile tumebuni pamoja, unafungu yako. You have your share. Mzubaki atakaa hapo kwa serikali yangu kama waziri. Mzubaki atakaa kwa serikali yangu kama PS. Mzubaki atakaa kwa serikali yangu kama director. Take my word. Take. You will be there. And this is what I talk to daktari. Na ile muda chache tulikuwa na daktari, ukiona Mhorma amechagua mtu mara tatu. Si kazi rahisi kutoka hii taifa ipate uhuru. Hakuna Mhorma alirudi kwa ile bunge mara mbili, hakuna. I tell you when it is white. Ikiwa nyeupe na kuambia ni nyeupe, na kama ni nyeusi na kuambia nyeusi. In between hakuna. Is either black or white. Nikikuambia utakuwa katika hii serikali, utakuwa kwa hii serikali. Njoo tujenge hii serikali pamoja kwa uwezo wa Mungu. Tuweke msingi pamoja. Tuweke mbolea, tuweke maji, tuilinde, isimame. Ikisimama nitakuita tugawanye. Na hatu sikuiti kwa position ya waziri na PS peke yake. Na kuita kwa position ya waziri, na kuita kwa position ya PS, na kuita kwa rasmali. Na kuita kwa hii ndio mara nyingi tunapoteza hisabu. Unampa mtu mmoja awakilishe jamii. Hatoshi. Je, wodi ya Zubaki itakuwa na pesa ngapi? Maana katika ndoto ya serikali yangu lazima kuna pesa maalum tunapeleka kwa wodi kama CDF.
inavyokwenda kwa constituency, kuna pesa maalum tutapeleka kwa ward kwa minajil ya kunasua watu wetu kuambatana na hali ngumu ya kimaisha ambayo inawakumba. Kuhuru sijaona matunda silibaini. Ijapo tumepigana tukaongoa mkoloni, limebaki kubezana na utu kutothamini. Tunda la huru ni ipi mtanarika shamba huna? Hii kitu inaitwa siasa. I am also a student of political science, doctor. Mimi nimekwenda kusomea siasa. Wakati watu wanasoma, kina daktari wanasoma PhD ya business management and administration, pia amesomea mambo ya human resource development, mimi nimesoma siasa. Tutapiga tathmini pamoja hapa, yawezekana nitakupa sababu inayowezekana, haiwezekani nitakupa sababu kwa nini haiwezekani. Hapa hisabu tushachora. Hapa kwa last general election, Hussein Dado amehama Burra na shilingi milioni 30 ya kuniangusha. Mimi nikamwambia Mungu ni shahidi yangu, kabla kura kufika nilitangaza nitashinda mtu wako na 2000, nikamshinda na 2000. It was that. Hiki tunaitwa siasa ni hisabu. Utasikia msomali utashtuka, sio? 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 Tumeenda na rukia kwa wa Somali. Rukia talk to Somalis. Kuna watu wamekaa kwa hiyo kikao wameondoka na machozi. Na Mwenyezi Mungu ni shahidi yao. They cried. They cried. Na tukiondoka wametuambia usirudi kuomba kura hapa, enda. Tumekupa ile tunayo. Wala usirudi hapa tena. Enda, tumekupa ile kura kidogo tuko na. That was the message. Alafu mwanafunzi atakuja aje shuleni, unamtuma nyumbani anakwenda anasoma. Akirudi anakuambia, baba mimi nafanya vizuri sana. Mwalimu mimi ananitambua sana. Muhula ikisha angalia results yake. Results itakuambia huyu mwanafunzi shuleni anafanya vipi. Results yake itakueleza mwanafunzi huyu yale anayokueleza ni urongo ama ni kweli. Haya ninayazungumza tarehe 9 imebaki siku 50, tarehe 9 imebaki siku ngapi? 50. Whatever your outcome will be, pengine mtakubali tufanye kazi pamoja, pengine hamtokubali kufanya kazi pamoja. Results itakapotangazwa, sikiza kura ya majina Burra. Manake hapa tunapozungumza, najua tumeanza mchakato. Mimi katika somo ya siasa nimeambiwa dynamics of group formation. Ile ya kwanza, ice breaking, inaitwa storming. Unazungumza mtu anashaka na wewe, huyu nani huyu? Unazungumza hapa huyu nani? Alafu baada ya miezi miwili waulize, nina shilingi 100 nimpe nani awashikie? Wanasema mpe aliwario, acha niamini sasa, wasiwasi imeisha. Hiyo sasa ni ile stage ya norming. Tumetoka kwa storming, tuko wapi? Norming, tunakwenda wapi? Performing. Tumeanza leo, ninaamini kuna mchakato ya msafara ya kikao iko mbele yetu. Tutakaa pamoja paka kiwango utaniamini ni kuamini, twende kwa debe pamoja. We will reach there inshallah. Jamani, tunaandoka sisi. Siasa hisabu, Rukia ana sehemu kubwa katika hii serikali. There are 13,000 Somali votes in Tana River. This is a fact. Rukia ni mzaliwa wa Charidende. Mzaliwa, tangu kuzaliwa, amelelewa, amesoma. Wewe una wasiwasi, wewe una wasiwasi. Je, wasiwasi yetu itamuondoa Tana River? No, she's already there. Usipotaka kura yake wewe, kuna mtu atataka, atakuja achukue. Akichukua itakujenga, itakuvunja.
So, njoni tuaminiane, tupige msafara pamoja, msafara ya serikali ya Kiorma, msafara ya serikali ya Zubaki, msafara ya serikali ya Somali, serikali pamoja, na sule tanariva, kutokamana tulma ya ukabila.